¡No! Aquí hay un gocho y ya no lo tú. Chua la ya está un yuwe. Tu angu está kutafuta. Tu está kumada. Tamada wa tuwe ni wote. Leta vitu zetu. Nilikuwa na 11K? Four? Uongo. Huu dem, ametuwa doo kwa wallet time nye mlikuwa mna hack na ilikuwa nazisa bia nyuma ya mabega yangu. Choose to believe a stranger over. Kuhia na mutumia mudo wa kenaga akua. And you could rethink about choices in your life, yeah. Some more time.